تنقلب إلى الوراء التفت، خطوة إلى الأمام تقدم، انحرف انتدل، انحرف انتدل إلى الوراء التفت، انحرف انتدل، انحرف انتدل، ميمنة منذ أيديك sallallahu alayhi wa sallam amma ba'd ma shara shabab amma al'an li annana ma zinna natamanna ma tarawna amama al-ishadat wan nasaiha wa kama qila la yusdin nasaiha illa al-mukhlisun idha inshallah amamana ustaduna أستاذنا شيخ موليد توتوجي لذا نعطيه الفرصة الذهبية ليلقي أمامنا بعض النصائح وأستاذنا شيخ موليد توتوجي أمامك الطلاب وهم يريدون منك بعض النصائح يساعدهم أثناء تعلمهم لذا إن شاء الله مرحبا وتفضلا مشكورا إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد بنهيكي مدهو مخاص وكوليليزا تعلم يا لغة العربية ndio kipindi hiki namna yake watu kuweka sawa kujiandaa kuingia darasani lakini vile vile kuzizoesha ndimi zetu kwa lugha ya Kiarabu na tulikuwa tuzungumze hivyo lugha ya Kiarabu ili kukuza taalumati mbalimbali lakini tunazungumza lugha ya Kiswahili kwa sababu miongoni mwenu ndio awala mara darasa hili ni darasa muhimu mno na ni somo muhimu mno ni kuwajenga wanafunzi namna ya kuingia darasani kwa utaratibu maalum kwa mpangilio maalum. Hivyo mkiondoka hapa mnatakiwa muingie darasani bali mtu sikufanya kazi nyingine yoyote. Sawa sawa. Hakuna mtu tena kwenda msalani wala hakuna mtu kwenda kula wala hakuna mtu kwenda kupiga mswaki. Hapa mtu anaondoka kwa utaratibu maalum kwenda darasani. Lakini vile vile darasa hili ni tunaingia kwenda kupambana na ilmu. Kwa hiyo mwanzo tu natanguliza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali. Na kutakuwa na utaratibu mbalimbali wa dua, dhikri zingine kwa saidi zingine zimeambatana na dua tu peke yake. Tutakuwa tunachomoa moja moja au mmesikia Asmaur Rusul. Mwenye kuhifadhi faida zake ni nyingi. Lakini si hivyo tu. Tutakuwa tunahifadhi vile vile majina ya Mwenyezi Mungu yale 99.
yako watu wa mihifadhi ndani ya kifua vyao ni dawa kubwa na ni mwongozo mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu naye amesema katika Qur'an tukufu walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Hali kama hizo inatufanya sisi tuna mashaka, lakini vile vile nyingine kuziweka akili hali ya kuwa zinataka kupokea jambo lilokuwa geni au lilokuwa lile lile la zamani, kwa hiyo kiutaratibu maalum. Na vile vile nyingine kuelewa nadhafa zenu, usafi wenu, kwa sababu mwanafunzi anatakiwa lazima awe ana nashafi na usafi. Mwanafunzi hawezi kuingia darasani bila ya kukoga asubuhi. Kukoga kuna changamsha akili, ni lazima akoge kwanza. Sasa je, tutamkagua mwanafunzi hapo, umekoga? Tukikuona mchafu, basi tutakuogesha mchana, adhabu hapa hapa zitatoka. Sawa sawa. Lakini je, kucha zako umesafisha? Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema laula ana shuqqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Mswaki umepiga? Hujapiga mswaki. Tutapata kujua hapa hapa na kukueleza kwamba wewe ni mswaki. Sasa nasaha hizi muda huu wa mstarini zitakuwa zinatoka nasaha tofauti tofauti, na yatakuwa yanatoka mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa haya mafupi tu ya leo, wassalamu alaykum wal afu wa lakum. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. ان حلف اعتدل الحركات المتتابعه يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى يمنى يسرى قف. ان حلف اعتدل ميسرى. نعم إن شاء الله إلى هنا يكفي.